Please, let be no judicial hearing. Mr. President, tutatokea kwa amani. Tukitetea nchi yetu. We love our motherland, our country. Madam Susan Kihika, hata wewe hatuchakuacha nyuma. War Memorial, ruling ilitoka. Ukaambiwa ufungue hospitali. Umekataa kufungua hospitali. Susan Kihika, ini Lions, hapa imeanza kujengwa. Tukiona kwa macho yetu. Susan Kihika, where is public participation? Ndivyo utuambie Lions, ni nini zinajengwa hapo. Watu wakitoka kutembea, pari wanaenda kutembea, wanakuja wanapumzika hapo. Utuambie, ni nini hiyo inajengwa huko Lions. Na bila wananchi kukubarisha, Lions kujengwe. Madam Susan Kihika, tuambie vizuri. Tunataka kujua. This is public land. Kwanza, Mr. President. Mimi nikiwa hivyo, as James Bogwa. Nasema we are homeless. Hatujui chenye kitafanya tutoke kwa barabara kesho. Tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio kitu ya kwanza ulituambia kazi kwa vijana. Tumeigojea. Imeisha. Ulituambia uta toa kabineti yote na uturudishie kabineti ya watu si corrupt. Mr. President, watu wenye tu tulikuwa tunasema hatuwataki kwa government, ndio tu umewarudisha. Bunge haingeweza kuwaangusha because you always favor them. Mr. President, hapa sisi chini, hapa chini tunaumia. Uchumi inatukandamiza. Umeondoa kazi kwa vijana. Umetoa rida mama. Safi sika vijana. Mnatuambia ndio viongozi wa kesho. Honestly, tutaongoza tukiwa wapi? Mr. President, the moment tunakamkukulezia voice, wacha tu kutuma mapolisi wakuje watuangamize. Tunakuja kukuriria kwa sababu tulikuwa ajiri kazi. Tukijua kweli, utaenda na ulide katiba yetu. Na sasa wakati tunakuja kukuriria, Mr. President, na sisi pale tunakuja kuhuriwa. Wakati tunaruriria justice yetu, tunaendelea kunyanyazwa. Mr. President, kumbuka, sindi ya tulikuwa ajiri kazi, na sindi ya tunaweza kukufuta kazi. Mr. President, hear our voice. We love our country. And we love our motherland. Okay. I'm James Bogwa, activist, Nakuru County. And personally, mini addresser for Second Plaza. Mina penda sana kufight ya haki, na kufight for what I love. 2022, I was vying for MCA Biashara Ward. And some of the issues that nilikuwa na raise, bado naona zina hit wananchi. Na kwa hivyo naona, hata kama bado sikupata ule wakati wa kuingia pale 2022, wacha bado nitetee wananchi wangu, wakisimama kwa barabara, nasimama kwa haki, na tunasema chenye kinatupinyiria. Kitu ya kwanza, Mr. President, mimi nikiwa hivyo, as James Bogwa, nasema we are homeless, hatujui chenye kitafanya tutoke kwa barabara kesho, tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio kitu ya kwanza ulituambia kazi kwa vijana. Tumeigojea, imeisha. Ulituambia toa kabineti yote na uturudishie kabineti ya watu si corrupt. Mr. President, watu wenye tu tulikuwa tunasema hatuwataki kwa government, ndio tu umewarudisha. Bunge haingeweza kuwaangusha because you always favor them. Mr. President, hapa sisi chini, hapa chini tunaumia. Uchumi inatukandamiza. Umeondoa kazi kwa vijana.
umetoa rida mama. Safi sika vijana, mnatuambia ndio viongozi wa kesho. Honestly, tutaongoza tukiwa wapi? Mr. President, the moment tunakamkukulezi ya voice, wacha tu kutuma mapolisi wakuje watuangamize. Tunakuja kukuriria kwa sababu tulikuwa jirikazi. Tukijua kweli, utaenda na ulide katiba yetu. Na sasa wakati tunakuja kukuriria, Mr. President, na sisi pare tunakuja kuhuriwa. Wakati tunaruriria justice yetu, tunaendelea kunyanyazwa. Mr. President, kumbuka, sindia tulikuwa jirikazi, na sindia tunaweza kukufuta kazi. Mr. President, hear our voice. We love our country, and we love our motherland. Tomorrow we will be there, asking for the justice for the comrade who died during the rejection of financial bill 2024. We'll be there to ask pariao vijana wengine walifichwa walipelekwa wapi. We'll be there kuuliza kwa nini tuseme hatutaki corruption kwa nchi yetu, tena unarudisha wale ma minister wako corrupt. Mr. President, tukuja kuuliza hizi maswali zenye tunataka utujibu. Tafadhali, Mr. President, hear our voice. As young generation, remember we are promised. Sindi of viongozi wa kesho. Mr. President, with a humble request, kesho, no more massacre, no more killing, no brutality, and please, let be no judicial killing. Mr. President, tutatokea kwa amani, tukitetea inchi yetu. We love our motherland, our country. Madam Susan Kihika, hata wea tuchakuacha nyuma. War Memorial, ruling ilitoka, ukaambiwa ufungue hospitali, umekataa kufungua hospitali. Susan Kihika, ini Lions, hapa imeanza kujengwa. Tukiona kwa macho yetu. Susan Kihika, where is public participation? Ndivyo utuambie Lions, ni nini zinajengwa hapo? Watu wakitoka kutembea pari wanaenda kutembea, wanakuja wanapumzika hapo. Utuambie ni nini hiyo inajengwa huko Lions? Na bila wananchi kukubarisha Lions kujengwe, Madam Susan Kihika, tuambie vizuri. Tunataka kujua. This is public land. War Memorial ni public land. Yeah. Na kuambia Naivasha, kichinjio ya Naivasha ni public land. Hatutaki stadium Naivasha. Kwanza mariza hii iko hapa Afra Stadium. Hivyo uende ukamaliza kichinjio Naivasha, utengeneze stadium hapo. Hatutaki corrupt government. We don't want corrupt government in this country. Tunataka tuishi kwa amani. Mnatuvinyilia kwa uchumi. Tena zile pesa kidogo tunapata, bado mnazifuatilia. No more corruption. No more corruption. Tomorrow, Nane, tupatane. Let's fight for what we began.